Leo naitwa Isaac Mzava na hii hapa ni Tehama Class kutoka hapa Mzava TV. Tutorial ya leo tutakwenda kujifunza namna ya kurudisha data zilizopotea au data zilizofutwa au zilizokuwa zimeformatiwa either kwenye flash, kwenye DVD au kwenye external hard drive. Kwa hiyo kama wewe ulifuta data, iwe ni kwa makusudi umefuta au umeformat data ambazo zipo kuwepo kwenye flash au memory au DVD au external drive, hii tutorial itakufaa ili kuhakikisha kwamba unaweza kuzirudisha data zako kwa haraka sana. Kuna software nyingi ambazo zinatumika kurudisha data, lakini kila software inakuwa na matumizi yake na faida zake na hasara zake. Hii software ambayo naitumia mimi ambayo inaitwa Minitool Power Data Recovery ambayo ni version 7.0, hii hapa inauzwa na nimeiregister as a personal license kama unavyoona hapa. Hii software ina uwezo kurudisha data na ambazo umezifuta mwenyewe au zimefutwa kwa bahati mbaya au flash imeformatiwa au imewekewa operating system au imefanywa bootable. Kwa hiyo unaweza kurudisha hizo data kwa kupitia hii Mini Tool Power Data Recovery. Zipo program mbalimbali, lakini ubaya program nyingine ambazo niisha kuzitumia, unarudisha data alafu unakuta zile data hazifai kwa matumizi, yani ni sawa na takataka. Tukizifungua unakuta mabinary na 00 ambayo hayaeleweki. Lakini hii hapa ni most powerful na unaweza kuitumia. Ni nzuri, inarudisha data kama ni video, inarudi video, unaweza kama ni movie ilikuwa, kama ni data za PDF, kama ni picha za kawaida. Basi tufanye mfano ili tuone. Kitu kirahisi tu, tunafanya zoezi la kufuta data ambazo ziko kwenye flash na kufanya zoezi la kuzirudisha kwa sababu ndio lengo letu. Humu ndani kuna video hii hapa, kuna hiyo data ya research ya web document pamoja na hii picha. Hivi vitu tutakachotakiwa tukifanye, hivi tunavidelete, tunavifuta na delete permanent. Nimesha kuwa deleted. Tukirudi nyuma tukiangalia kwenye flash yetu hii hapa, iko empty, ni drive I. Baada ya hapo tunakuja kwenye software yetu ambayo ndio hii hapa. Hii software kama tulifuta data au ulimpa rafiki yako flash akawa amefuta, ukaja no, vipi, data zangu hazipo, umeona? Wewe usihofu, nenda download Mini Power Tool Data Recovery, na hapo chini nimekuwekea description ya kudownload, lakini pia nimekuwekea na free activation key za free. Unachukua unaweka, utanunua japokuwa zinauzwa, mimi nishanunua, nitakuwekea free kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana kwangu, kwa sababu unafuatilia pia tutorial hizi za Kiswahili. Unakuja hapa, baada hapo una click hapa kwa sababu data zimeforma zimedeletiwa. Baada hapo unakuja kwenye flash yetu ambayo ndio hii, tunasema scan. Baada ya kuscan tunaziona hizi ndio zile data ambazo zilikuwa zimefutwa. Baada hapo tunazitick zote. Baada ya kuzitick tuna save labda kwenye desktop, to save kwenye desktop or whatever. Unaweza tukaweka hata hapa kwenye document, hapa kwenye document tuseme tuweke kwenye file gani, no, tuweke kwenye desktop, tuseme okay. Baada ya hapo zinajisave kwenye desktop, tunasema okay, the selected file have been saved to local disk C directory users subdirectory Isaac Mzava subdirectory desktop. Kwa hiyo zipo kwenye desktop. Tunachofanya sisi tuna click hapo ili tuende kwenye desktop. Kama unavyoona zile data zetu zimerudi, ni hizi hapa. Kuna hii video, sasa tujaribu kama ita play ili tujue tumefaulu zoezi letu. As you see, video na play, tuangalie picha yetu. Je, picha yetu kama inavyoonekana hii hapo, yeah, iko poa. Data yetu ya research iko poa. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi, yani mtu akiformat flash yako au akifuta kitu, usiogope, mwambie okay, hamna shida, nitazirudisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hapo tumefanikiwa kwenye data za kufuta, za kudelete. Lazima muulize uliformat au ulidelete, akwambia kama aliformat basi, kama alidelete basi. Sasa tunachotakiwa tukifanya sisi, baada ya kumaliza hii hapa, tunakata hii, tunasema yes. Baada ya kusema yes, tunakuja hapa tunaiformat flash yetu. Ikiwa na hizi no. Data zile hatujazirudisha, tuchukue hizi data, tuzicopy, tuje tuzipaste huku. Tuzipaste have to format flash, have to one kwa options zote mbili namna ya kuzirudisha. Kumbuka njia ya kwanza tumefuta
njia ya pili ni hii ya kuformat. Programu inaitwa Mini Power Tool Data Recovery. Basi vitu vyetu ni hivi humu ndani. Tunakuja hapa tuna format kwenye file system ya FAT32 ambayo ni default. Tuna start, tunasema okay, hii data zote ziwe rest, ili tunapozirudisha tujue okay, data zimerudi. Kumbuka tu hii hapa ni TEHAMA class msimu wa kwanza. Tunafundishana mambo mbalimbali kuhusiana na teknolojia hii ya habari, na upate na wewe kujua na hususan kwa lugha ya Kiswahili. Tunaenda kwenye program kwenye software yetu. Baada ya kumaliza hicho, tunakuja hapa. Baada ya kuja hapa, tunakuja hapa, then tunasema full scan, tunaendelea ku scan. Inaweza katumia muda mrefu sana, lakini jaribu kuvumilia. Kikubwa tujue tu, tumeshajua mara ya kwanza data zikifutwa tumeziona zimerudi. Sasa hiyo option ya pili ni endapo data zimeformatiwa au flash imeformatiwa, na hii ni kwa kitu chochote, iwe DVD, iwe ni memory card, iwe ni hard disk. Njia ni hii hii, nimetolea mfano kwa flash tu, lakini kwa kitu chochote kile njia ni hii hii, ila umuulize kwamba imeformatiwa au imedelete ili ujue. Yeah. Kwa hiyo hizi ndio faida za kuwa na teknolojia hii ya habari. Faida zake ndio kama hivi hapa. Unapata kufahamu mambo mengi, unapata unaweza kutumia pia hii kujiingizia kipato, hii software. Unaweza kurudisha data za watu na wakakulipa fedha. Unaweza tu mwaminifu kufanya kwa muda. Yeah, kwa hiyo baada ya kuwa imescan ikamaliza, itakuletea hii option hapa. Utakachotakiwa kufanya ni kuchagua zile data unazotaka. Mfano tulikuwa tuna nyimbo ambayo ni MP4, tulikuwa tuna hizi picha kama unakumbuka tulikuwa nazo, lakini pia kwa kuna baadhi ya images zingine unaweza zikawa sio za lazima sana, lakini kama kawaida unakwenda una save, unazitiki zote, unakwenda una save. Baada ya kusave unachagua destination, labda kwenye desktop, then unasema okay, zitakwenda kwenye desktop. Baada ya hapo, itakuwa shughuli yetu ya kurecover data imekwisha, na inarudisha data zilizofomatiwa na data ambazo zimefutwa kwenye flash. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Isaac Mzava. Endelea kufuatilia tutorial nyingine zinazoendelea kuja, lakini kumbuka hii hapa ni Mzava TV. Usikose kusubscribe. Tukutane next time. Enjoy your day.